baada ya kipindi kirefu kupita na siku nyingi kupita, lakini leo nimekuja, nina maneno machache ambayo ninahitaji kuongea na watu wa Mungu. Ninahitaji kuongea na yule ambaye hataweza kunisikiliza hata katika mazingira yoyote anayoishi, katika chumba anachokaa, katika mahali anapofanyia kazi, lakini hata katika nyumba za ibada ambazo tumekuwa tukikusanyika tukifanya kazi ya Mungu katika nyumba hizo. Lakini ninachopaswa kukwambia mtu wa Mungu ya kwamba tunapokuwa tunaishi katika dunia hii, hatupasi kuweza kumwamini mtu yoyote yule. Anayepaswa kuaminiwa ni Mungu. Wanadamu wanabadilika, wanadamu wanakuwa na mitazamo tofauti, wanadamu wanakuwa na maono tofauti na kila ambacho Mungu anakiangalia katika maisha yako. Katika dunia iliyojaa maovu, dunia ambayo inaelekea katika ukingo wa maisha, ni nani atakayekuja kuiokoa hii dunia? Ni nani anayepaswa kufundisha ukweli ndani ya dunia ambao unaonekana watu wengi hawaupendi? Unapokuwa unakemea maovu, kunakuwa kuna watu wengi hawapendi kukemewa maovu kulingana na kila ambacho dunia inasapoti. Unaposoma katika kitabu cha Warumi sura ya 1 na ile fungu la 26 mpaka 27, unaona wanaongea kuhusu kila ambacho wanadamu wameweza kukifanya katika nyakati hizi. Wanaongea kuonekana na wanadamu kuweza kubadilisha matumizi ya mitazamo yao, matumizi ya mili yao, na kuweza kujikuta wakifanya vitu vya ajabu. Unaposoma katika kitabu cha Warumi sura ya 1 na ile fungu la 26, anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao wenyewe, wanawake wakabadili matumizi yao ya siri, wakawakiana wao wenyewe. Ni jambo ambalo Mungu hapendi kuliona likifanyika katika dunia hii, hasa tunapoingia katika mambo ya usagaji, mambo ya kutumia miili yetu tofauti na Mungu anavyopenda. Na ni jambo ambalo limeshamiri. Utamwona binti akiwa na binti mwenzake, lakini vitu anavyovifanya ni vitu visivyofaa. Lakini unaposoma hata katika kitabu cha Warumi sura ya 1 fungu la 27, unaona kwamba wanaume nao waliweza kufanya vitu vya ajabu, wakawakiana wao wenyewe. Katika ya mambo unapokuwa unayatazama mtu wa Mungu, ni kwamba dunia sasa hivi imeingia katika mifumo. Usimwamini mchungaji, usimwamini jirani yako, usimwamini kaka yako, usimwamini binti yako. Wote wengi wamevurugwa katika tabia zao na wanafanya vitu visivyofaa. Kumekuwa na usagaji, kumekuwa na ushogo uliokithiri. Inawezekana akawa ni mchungaji, inawezekana akawa ni kaka yako, inawezekana akawa ni kijana wako, inawezekana hata katika mikutano ya dini ambayo tunawapeleka vijana wetu kwenda kushiriki katika mikutano hiyo. Kwenye mavyuo wanaposoma vijana wetu, wanarudi wakiwa na tabia tofauti kulingana na watu wanaoishi nao, kulingana na mitazamo wanayokutana nao. Basi unakuta wameingia katika mazingira yasiyotakiwa. Lakini unaposoma neno la Mungu katika kitabu cha Mambo ya Walawi 18 na lile fungu la 22, anasema usilale na mwanamume, mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo kwa Bwana. Hivyo vitu ni machukizo kwa Bwana, Mungu hapendi. Je, ni nani atakayekuwa tayari kuweza kusema ukweli huu ambao unapingwa na mataifa makubwa, ambao ni sera ya dunia ambayo inahimizwa hata katika nchi? Viongozi wanalazimishwa kuweza kuyapitisha haya mambo, lakini hata vijana wengi wamekwisha kuingia, mabinti wengi wamekwisha kuingia, viongozi ndani ya makanisa wamekwisha kuingia katika mambo ya ushoga na usagaji. Tunapaswa kuwa na watu waaminifu watakaoweza kusimama kuweza kuitangaza kweli ya Mungu pasipo kuogopa kitu chochote kile. Kwa hiyo ninakusii, unapokuwa unasikiliza, unapokuwa unaiona picha hii, ujue ya kwamba ni wakati wa mwisho ambapo kama sisi ni wawakilishi wa Mungu katika dunia, tunapaswa kuweza kusimama na kuitangaza kweli ya Mungu pasipo kumwogopa mtu, pasipo kuogopa kiongozi, pasipo kuogopa matamshi yanayotoka ndani ya serikali. Wote tunapaswa, kwa sababu maisha ni yako na hatima ya maisha yako ni yako. Mungu na Baba yetu wa mbinguni, ninasema bariki watumishi wako,
wasaidie tuweze kuisema kweli yote, tuweze kusimama katika maandiko matakatifu, tuweze kusimama katika kuitangaza kweli ya Mungu, tuweze kusimama pasipo kuweza kutikiswa na jambo lolote, kwa sababu tunapaswa kuweza kuiokoa dunia, tunapaswa kuokoa vijana wetu, tunapaswa kuokoa watoto wetu, tunapaswa kuokoa wake zetu, tunapaswa kuokoa waume. Cha ajabu, hata wanaume leo ndani ya nyumba wengi wanawaingilia wake zao kinyume cha maumbile, na hata wakina mama wako ndani ya nyumba wanaingiliwa kinyume na maumbile wanapokuwa wanatoka nje ya ndoa zao, na akirudi nyumbani ametulia. Na hata wakina baba wako ambao wanaingiliwa kinyume cha maumbile, na wakati wakiishi pamoja na wake zao na watoto, mwisho wa siku inakuwa ni nini? Mungu atusaidie, Mungu atusamehe, Mungu aweze kutusimamisha imara, tuweze kuwa wawakilishi bora katika dunia hii, tukiweza kuitegemea kweli ya Mungu. Mungu akubariki, Mungu akupe ufahamu na akili ya kuweza kuelewa ni nini ambacho unapaswa kufanya. Hata kama itakuwa ni njaa, usije ukaingia katika hiyo tabia. Hata kama itakuwa ni umaskini, usije ukaingia katika hiyo tabia. Hata kama pengine umekosa ada, ukakutana na watu ambao wanakushauri kwamba wako tayari kukulipia ada, lakini wanataka wakugeuza wakufanye kama mwanamke, wanataka kukufanya wewe mwanamke uwe tofauti na wanaume, hilo jambo epuka na uweze kumwomba Mungu aweze